Tukisonga mbele ni kwamba waziri wa afya Aden Duale amesema kuwa nchi hii imejiandaa kikamilifu kukabiliana na virusi hatari vya Ebola iwapo kisa chochote kitagunduliwa humu nchini. Akizungumza wakati wa hafla ya kuchangisha pesa kijijini Daruhikma katika eneo bunge la Bura, kaunti ya Tana River, waziri alisema kuwa serikali ya kitaifa imeimarisha uchunguzi na kuandaa hatua zikiwemo kuwapa mafunzo wahudumu wa kimatibabu na kujenga kituo cha karantini katika kaunti ya Laikipia. Siku chache baada ya mamia ya wakazi kuandamana mjini Nanyuki kupinga pendekezo la kujengwa kwa kituo cha karantini kwa wagonjwa wa Ebola kinachoungwa mkono na Marekani mjini Nanyuki, waziri wa afya Aden Duale amesema kituo hicho kinanuia kuimarisha uwezo wa Kenya wa kukabiliana na chamko la ugonjwa huo sasa na katika nyakati za baadaye. We will not wait for anybody to tell us anything. The public health safety of our citizens is our top priority. Akizungumza kwenye hafla ya kuchangisha pesa kijijini Daruhikma, eneo bunge la Bura, kaunti ya Tana River, Duale aliongeza kusema kwamba zaidi ya wahudumu 800 wa afya kwa sasa wanapokea mafunzo, huku kaunti 29 tayari zikitambua makundi ya kukabiliana na ugonjwa huo. Our healthcare personnel, including the 170 healthcare workers who went to Liberia and Sierra Leone in 2015 to go and treat Ebola victims in that country, then are back. They are here in the country. They are undergoing training. I'll meet them tomorrow. We have over 800. We are continuing to train. Haya yanajiri huku kiongozi wa chama cha Roots George Ojakoya na mbunge wa Saboti Caleb Amisi wakiunga mkono wale wanaopinga mpango wa serikali wa kuanzisha kituo cha karantini kwa wagonjwa wa Ebola katika kituo cha jeshi la wanaanga kwenye kaunti ya Laikipia. Wakizungumza huko Mirangine katika eneo bunge la Olkalau walipompigia debe mgombea ubunge wa chama cha Renaissance Movement Timothy Kariuki kabla ya uchaguzi mkuu ujao, wanasiasa hao wawili walikosoa hatua hiyo wakisema haifai na ni hatari kwa maisha ya Wakenya. Saa hii mnasikia Ebola. America is a superpower. Inaenda kule Kongo, watu wameshikwa na Ebola wanaleta hapa Laikipia. Inaleta Burundi, watu wako na Ebola inaleta hapa Nanyuki. Kenya does not have facilities for Ebola. Haina. America has got classic facilities ya kutibu hawa watu. Why would you choose our country to come and demystify? Wakati huo wabunge kutoka eneo la Nyanza wametoa wito kwa serikali kuimarisha hatua za kuzuia kuenea kwa ugonjwa wa Ebola kupitia shughuli za mpakani kwenye ziwa Victoria. Ukienda katika visiwa kama Remba, utapata East Africa nzima wako hapo. Ukienda visiwa vidogo vidogo, hata iwe Mfongano hata Rusinga, utapata East Africa wote wako hapo. Je, kukitokea mlipuko wa ugonjwa wa Ebola, tuko tayari kupambana nayo? Na akizungumza mjini Mombasa, katibu wa utalii John Ololtua alitahadharisha dhidi ya kile alichokitaja kuwa ripoti zinazoibua hisia kali katika baadhi ya vyombo vya habari humu nchini kuhusu kujiandaa kukabiliana na ugonjwa wa Ebola. I think you need to be much more patriotic. Yeah? It's important. Because this is our country. You know? We cannot have any other country. So it's good to communicate. So that the communication comes out clearly. So that we don't lose. Because when we lose, the country loses, our children loses, the education sector, everybody loses. Joseph Wahungu, Darubini Wikendi.